Afadhali nimekuona. Nani aliyekutuma ubebe hizo kwa toza zako? Moja kwa moja paka kwa Zamzam. Nani aliyekutuma? Ulikuwa hutaki. Aha, ilikuwa nikiambiwa wewe ni mbea. Yaani ilikuwa sitaki kabisa. Kumbe ni kweli. Kisabengo wewe. Nani alikwambia nakosa kazi za kufanya ni bebe maneno ya wewe mwenda wazimu? Sisi tunaonekana punguani. Yaani namaanisha mimi mwenda wazimu. Wauliza tena. Tena basi, kuanzia leo iwe mwanzo iwe mwisho. Kumtuma mdogo wangu kwa yule karagosi wako. Fedhuli mkubwa wewe. Ondoka. Nando. Kwa nini unanyanyasa kiasi hiki? Nilikosa nini kwa Mungu? Ama sina moyo wa kupenda? Zamzam. Nishakwambia toka kitambo. Kwa saa hii mimi ni mchumba wa mtu. Na zaidi nishaposewa kwao. Kwa hiyo moyo wangu ushaitimu kwenye sayari ya upendo. Ngandu. Wewe ndio chaguo la moyo wangu. Siamini. Nimekuwa mkia wa mapenzi. Nihurumie. Nionee huruma mwenzako Ngandu. Nakupenda sana Ngandu. Zamzam. Utanisamehe kwa hili. Kwa heri.